mazo. Nakaze. Hema imai. Nakashuke. Gende nyika gakarimu kina. Sisi ndio tuliona vibaya sana na hiyo mambo ya Shakahola. Yule mtu amekuja kijanja kijanja, sisi ilikuwa hatujui. Na mpaka dakika hii sasa tumeweka watu wetu walinde hiyo kaya. Wale watu wakipatikana kule waulizwe amefuata nini. Hiyo ndio sheria. Kwa sababu sio mtu tu ameambiwa ajenga hapa weke kanisa lako, uombe Mungu, kumbe na mengine hata si mtu wa kanisa. Yule ni devil worshipper yule. Unaona? Na yule ameua watu, na serikali naomba imchukulie hatua kali sana za kisheria. Kwa sababu aliua watu na amepoteza watu akili. Kwa sababu mtu hata ukimfuata pale, kuna mama moja alisema apelekwe hospitali, asema mimi nataka kuonana na Yesu. Hii ni maneno ambayo pia imevunja watu nguvu. Amelishwa dawa gani yule mama? Kuwe hiyo Shakahola ilindwe kama mtu anavyolinda mtoto wake. Kwa sababu hiyo ndio kubwa sana. Huo msitu ni mkubwa sana. Na sisi hatuwezi kuzunguka, hatuna magari. Tunazunguka hapa mwanzo. Wao wako katikati. Tunapoacha mila na desturi, basi tumepoteza uafrika wetu na tumepoteza haki zetu zote. Naomba serikali hii iangalie vizuri upokeaji wa haya mambo ya yanayopokewa ya dini ambazo hatuzielewi. Haya ndiyo yanayosababisha mpaka mila zetu tunaacha, tunafuata mambo ya kigeni. Madhehebu ya kigeni ndio yamesababisha mambo haya. Tungezingatia mila na desturi na serikali zetu, haya yasingekuwepo. Kwa tunaiomba serikali ifutilie mbali usajili wa madhehebu ambayo hatuna asili nayo hapa. Tunapojua sisi kwa ushirikiano wazee wa kaya, ili ule msitu ni wa wazee wa kaya, si wa kanisa. Tunaomba sana ikiwezekana, sisi tunaomba vile ambavyo bado kuna mchakato, lakini tunapanga ikiwezekana tutaenda kufanya mpango, tuone ile shamba tutalichukua kivipi, maana tayari tunapanga mpango huo. Na hatuna kuafikia sasa, hatuna majibu sahihi kwa sababu bado mchakato unaendelea, lakini bado tunashauriana ili bado tu baada ya mchakato ule sisi tutaenda kufanya tambiko na kushirikiana na serikali ndogo na kubwa na mashirika tofauti tofauti, tuhakikishe ile shamba tumeenda kule na kuitakasa. Lakini hiyo shamba ni ya wazee wa kaya, si ya kanisa. Lile swala la Shakahola, hata juzi tu wakati kulipokuwa kuna ile mipangilio ya ile sherehe ambayo ilifanyika kitamaduni, baadhi ya wazee wetu wengine hatukuweza kuenda kwa sababu tumeona ilikuwa inafanywa katika njia ambazo si za haki. Sisi kazi yetu ni kutakasa na kubariki. Kwa hivyo pale tunaenda tunalani, halafu tunatakasa na tunabariki. Saizi bado yale mambo yanaendelea na sisi tunafanya utafiti. Kuna lile jina linaitwa Shakahola. Lile jina Shakahola saizi ndio tunalifanyia utafiti, kwa sababu hata sisi tunasema lile Shakahola ndio lilifanya mpaka yule akaja akafanya yale mashaka pale ndani.
ndio saizi sisi wazee wakae tunalifanyia utafiti, ndio wakati tukitoa ripoti yetu ndio tutetoa kikamilifu, kwa sababu lile ni janga. Kwa hivyo saizi tunafata utafiti wa lile jina Shakahola manake kwa undani. Manake ni neno ambalo bila kulirekebisha kunaweza kutokea mengine zaidi ya hali ambayo yametokea. Mambo yaliyotendeka pale, sisi kama county ama binafsi tulilana, tunaendelea kulani vikali. Mauaji yale yalivyokuwa, kila moja anasikitika. Na kwa sahi, kwa sababu tuko mbio, serikali ya county tumesimama kidete, tumesupport national government iko pale, tunashukuru, na operation timu zote, all stakeholders tumeungana, county na national, na sahi bado uokoaji unaendelea. Hivyo ndio tunalalamikia serikali igawanye mtu huyo ndio mpaka huku iwe ni Magarini sub county, kule ni Malindi sub county. Ndiposa hata kulalamika kwangu kote lipigia kelele DCC wangu hapa, kamfahamisha na tukawafahamisha hata wale wa Malindi. Lakini ila kushangaza, hili jambo nilifikiri lilikuwa lina njama fiche ndani yake. Ndiposa vyombo vya usalama havikulichukulia na uzito wake kutoka mwaka 2017 mpaka hapa tuliofikia, ndio sasa kumelipuka. Kidonda kilianza kidogo na tukakiwachilia, sasa limekuwa donda, tatizo kubwa la ulimwengu mzima, si la Kenya wala si la Magarini si la Shakahola, ni la ulimwengu mzima. Ulimwengu mzima umepigwa na butwa, haujui ni nini kilitokea mpaka haya yamekuwa. Lakini ulegevu wa vyombo vya usalama ndio umeleta haya yote. Laiti wangekuwa wamechukua hatua ya haraka haraka, tungekuwa sisi tuko sawa. Ni kweli ndugu yangu mzungu, masuala ya usalama hapa ndani ya Malindi na ofrens tumekuwa tuko katika runinga, si za Malindi pekee, hata huko international kila mtu anazungumza kuhusu Malindi sub county, Malindi sub county. Na nikemee vikali hii sababu ambayo imetufanya mpaka tumekuwa katika habari kila leo. Ni kusubiri Pastor Mackenzie. Mwenyezi Mungu amshinde huko aliko. Ametuharibia maneno yetu sisi kama watu wa Malindi. Ametuletea aibu sisi kama watu wa Malindi. Na mimi nazungumza na uchungu, kwa sababu pale katika bunge la kitaifa nakubali jina lolote, lakini jina la kuitwa mbunge wa Shakahola silitaki kabisa. Hilo sikali, hilo nimelikataa. Hilo nimelikataa. Kwa sababu mimi najua watu wa Malindi ni wakarimu, watu wa Malindi wazuri, watu wa Malindi ni wacha Mungu. Tuko hapa tumeishi Waislamu na Wakristo miaka nenda miaka rudi, na tunaishi kwa amani, tunapendana. Hakujawahi kuwa na kesi saida yoyote. Jamani, Mackenzie alaaniwe. Na ndio maana tumeitwa katika interviews. Ikabidi nile nikajieleze. Kwa sababu watu wananiambia sasa wewe vile ambavyo tukuona hapa katika bunge la kitaifa, uko mbio mbio hoja zibaba mama uko chap chap. Haya haya Shakahola uliyakosa kosa vipi? Mimi ni wa Malindi constituency bwana. Watu wacha kuuliza maswali mengi. Ama si wewe? Kwa sababu bwana lazima ujitetee. Ningeambiwa sasa ilikuwaje ningejibu nini? Shakahola amekwenda kufanya mambo yeye mwenyewe Mackenzie. Lakini wacha kama kuna mtu ambaye anajua kwa ukweli kokote, maybe naweza kusaidia katika hii kesi. Ajitokeze asaidie ili wale watu waliokwenda mbele za haki waweze kupata you know right. Si hivi? Na pia ni vile vile, kwa sababu ni swali ambalo kwa tukiulizwa sana. Hivi sasa tuwe very vigilant. Mimi nasikia uchungu yale ambayo ametokelezea. Tusikubali kuharibiwa sifa yetu kama watu wa Malindi tena. Kama kuna Eli Mackenzie ambaye unaona anaweza kuletea watu wa Malindi hatari na kuweza kutuharibia jina na tuweze kupoteza watu, afadhali tuzibe ufa kuliko kujenga ukuta. Tuzungumzeni, kwa sababu likija halijilaamina peke yake, laja letu sisi sote.
ama nyinyi hamupigiwi simu na wale watu wa bosi, ni familia zenu, lakini bosi wa malini. Si kila mtu anauliza, na sisi tunataka watalii hapa ni waje, basi mambo yetu yawe mazuri. Hata hivi sasa watalii pia kuja ni mashaka kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa Mackenzie peke yake. Tusikubalini tena, tusikubalini. Zinadharauliwa, wanachukua ile ya mwisho ndio wanaifuata zile zile ngazi tatu pekee yake. Hizo tu peke yake. Kwa sababu hicho ndio kinatufanya. Haya, tuko tayari. Kuna malamazo. Nakaze. Hema imai. Nakashuke. Gende nyika gakarimu kina. Kisha rutiyo ati, siku yake na bila.